Viwanjani sasa, ambapo mshindi wa nishani ya shaba katika mbio za mita 10,000 atashiriki mashindano ya mwaka huu ya mbio za Standard Chartered hapa mjini Nairobi. Mwanariadha Chemutai Rionotukei, ambaye alimaliza nafasi ya pili katika makala ya mwisho aliyoandaliwa mwaka 2019, atajitosa uwanjani katika mashindano yatakayoanza tarehe 31 mwezi huu. Waandalizi wa mashindano hayo wamezindua njia mpya ya barabara ya Southern Bypass ambako itatumika na wanariadha hao wakati wa mbio hizo. Makala ya mwaka jana yaliahirishwa kwa sababu ya kuwepo kwa corona, na yataanza katika na kukamilika katika hoteli ya Carnival. So we've opened up a virtual marathon that will be between the 25th and the 31st of October. This allows people to register and run from anywhere, literally anywhere around the world. We are going to secure the Southern Bypass, both lanes would be a no-go zone to all motor vehicles. At the same time, all inroads to the Southern Bypass are going to be severed, save for the marathon.